Kwa majina naitwa Mike Makarena. Mimi ni chairman. Kuna siku ingine nilikuwa hapa mbele ya Wakenya nikiwaambia hii hunda ni mchezo. Walisema niliongea na hasira, leo sasa Wakenya wetu mimi nafurahi sana. Kwa sababu ile mambo yote niliongea imekuwa ni ukweli. Niliwaambia mchezo ile Ruto ako naye ni ya kumaliza Mount Kenya. Watu wengi wakasema, Makarena anatusiana ama anakasirika. Leo sasa niko na furaha. Nikichekelea watu wetu, wale ambao wako kwa hunda. Nachekelea kama Rigathi Gachagua, nachekelea Kiti wa Ruguru, nachekelea wa Iguru. Kwa sababu, Mudavadi ni ndovu. Wamesaa chukua serikali, agreement yao wameenda nusu nusu. So wanataka kundanganya mtu anaitwa mtu wa Mount Kenya, wampee Kiti ya Deputy President na nikiti haina power, nikiti haina kitu yoyote, ni shell. Kwa hivyo naomba watu wetu wa Mount Kenya, ukiona mtu yoyote anatusi baba yako, ujue wewe ndiye anatusi. Mnafurahia wakati president anatusiwa? Mtu kama Mudavadi, kweli Mudavadi ni mtu wa kutusi president, anasimama mtu hata anjielewi yeye ni wapi mbele nyuma. Aliomba kura, alikuwa rais, aliomba kura za rais, alipata kura ngapi? Ukikompea Mudavadi akikuja kutusi president, lakini nataka kuambia Ruto hivi. Watu wa Mount Kenya nilikuambia wewe ni ndovu yetu. Tunakungoa pembe. Before ifike mwezi wa 4 mwisho, Ndandi utakuja kukumbuka wa Meru, wa Kikuyu, Mwembu ni wanjanja. Na nataka kuambia watu wa Mount Kenya, kwa sababu orendi serikali imezaa pangwa, mjipange pande yenu. Na vile mnajipanga, ni mjipange tusikize rais, vile rais anasema, na sisi tuko nyuma ya rais. Na tutakuwa kwa handshake, liwe liwalo. Na hata wao zaai wameanza kusikia mshukoshuko. Meanza kusikia, imeanza kuenda vile si vile mlikuwa mnafikiria. Na niambie Rigathi, si lazima uchukuliwe. Na wasichana wetu wale tumewapea nafasi watuongoze. Uongozi iendangi pande ile kiongozi yenu hayuko. Usione wewe ni mchichana, mrembo, unachekezwa nini. Kuna mambo ingine kwa uongozi. Wacha hiyo kuito ukatikize huko Eldoret ama wapi. Kuna uongozi ingine. Unatikiza hata sisi ni wanaume. Mkuja mtutikizie sisi. Unatikiza wakati ndugu yako anatusiwa. Unafikiri unapendwa. Utaachwa. Na ukiachwa, utapata tulipata wengine. Kwa hivyo naomba wachichana wetu wale wako kwa hunda. Hata kama ni vitisho muna.